بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد, katika milima hii, mlima huu wa kwanza kuliani na mlima huu mdogo mnaouona na huu mkubwa, hapa ndipo panapatikana lile pango, pango ambalo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alijificha au alijihifadhi katika hijra yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipotoka Makka na kwenda Madina, hili pango linaitwa Jabal Thawr au Ghari Thawr, ndipo ambapo ukipanda juu kule unakwenda kukutana na pango hilo ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallam alijihifadhi pale alipopata ile amri ya kuhama kutoka Makka kwenda Madina. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaykum wa rahmatullah.